int.chikate.mix. Kumba, kumba, someone and achieve it. Alo yena ikulu. Alo yena ni mpa mayave geshima ngaka. Swata tiringa na atuwa kwa tamono. Iye. Na chishu watu wala toba. Nero mtu kote mune famule utawuka. Tetu wendefi. Kutu wanjivange fufine. Kavili tawashu kwa kuposa babo gamu. Wabengo wapisho kusheta. Nomba chomol kitasha na Alexander ngasa pano. Kuchaisa pano nishitareti. Na tawai mwana mwana wana kwa tekapu poshe ya chimutu. Mwapole ni bano mendo, nacharo mbako mbago labani. Awe fiyari tumpa ni mkara mbaini finga chitefi. Wachimuna fukaita pa mensofta na kaposha. Awecha mbori kwa tamano, plan yobi yabu mbaka nsholi chikali hai. So ni shiratachi umfati, na alamu posha na food. Nombacho mba umfa kuno, wila mkwati na alakula kafeweka ula sika shaweka mpashu wa umfa. Ya, yeah, wako tebari, shupa, ulete na msangu watika ichi. Na isa nisu ya geti, imichet na isu ya geti uchiposhi. 1, 2, 3, fire! Comprendesha sawa geti! Sometimes kumu mfa mwa mkara mbanga takwe tamano. Nombeo diju mundu utakuposho ili paminu. So far, fwesa nite kustia. Tomba ina ilo ankalipi lako. Alexander la watemtete na kile kaka diamond wa mteabu. Ngai kata kofi make sure tumuposhi. Tomba yona ni master plan wapanga na likuchitikela. Elanga tuwame katandiamu bonka wala machumotwe. Alabaru mendo abeba ingelila bakula. Utumasha diamond jaka panse. Pena ngafu ngafu akamu tuende ya muposha na kumuposha nisha mupanya na kumupanya. Iwe diju na naka, nanu mbata ni mwene kila... Nemo mwona, namba palifia asekesha, fotifia dawisha. Na angila kale miyaji miyazi, namba na pili waka lende la kumutwe. Songa nuwebo na wakura kala kapotoro kambu wangu na chumona pati. Mutu kuchangida shani kumutu. Oo, nishita wancha tekela. Shai mwena we mwene. Na chishiva, pantu diju wa wama nongo mtu wa pepira matani. Gana wa shwatu inomu lamba, kulanda. Tuwalambu mfisha 45 shoni mwaiche ya tuwale Toyotoni ya kare. Nombari ya tuwala tiyari ya gizani ndachila mkutumu. Eh kare? Shhh! Uyo waisa. Kwe na wadu mendu wa wapa nubala kuruwa yete hatiri mwuru busuma. Hahaha! Tuwa ikatire mbushi Yesu. Tumba tuwa ikatira tuwalauma. Nowadays wakaita wendavi. Isho nende kuna kashavi wakano na mutumba in case ya alamuka. Wahahaha. Apa chibafi na kushute sabiri mka dishi. Feste lo kembo mwene pami nso before tatura mkwati. Aha, apa mandi na mchita. Nitsfe diju ni munandi kare na kwishi. Otherwise nga mutumia kare na mwipa. Apano mboku ni koso kwenye ngafumina. Kumu mwana kumu mposha ya fuwa nitayo. Kwa koso hali mwamasa wa sende na ina tuvikila hapa. Eh, yaluwa. Ni mkwata feeling na umutima fena unjewa. Diju ni wawo sendele diamond. Chomba jonsele ni wawo alewa. Shalefu hafe kukwebe lapo. Nomba lelo wankarifeka nkwebe lepo. Diju na ala kuposha angata wa suminati ni wawo wivu. Chomba lelo ywa kuntinya ywe. Uka kutu mpano kuluso mchishi. Diju, pera kono damu ndiyandi. Chomba, ane nakupela. Diju, nakuwesesha. Nakuweke shamuna inawini. Na imbiyo nakuposha. Enewe pamiye nukusha na mipango munguru na meruisha. Na mibia na kia na kariwa mwache tekerawa. Alexandra Young Kaisa.
the girl it come closer. Niko tinge out kafe paniko bweza. Nelo palanchi niza kuguli la pizza. Since I'm a boza kaleza na foot in the sun. Send the big girl to my things. Problem says young ayo sene chite fulfill. Osa yo pangati uli na ine patiu. Tenga peo funa baby nza di pila peo. You are the sort of amazing. You always look good starting from your dressing. And I'm so interesting. I just wanna say to me you are the blessing. No one better than you. No one better than you. I choose you. No one better than you. No one better than you. You're the